wiki hii katika kili cha show kutana na wasanii wa Bongo Movie Anti Ezekiel na Ray Kigosi wakitoonesha upenzi wao kwa timu za Simba na Yanga. Kila wiki mshiriki atakayepiga kura nyingi zaidi katika shindano la nani mtani jembe na shabiki mmoja kutoka kwenye show hii watapata tiketi ya VIP iliyolipiwa kila kitu kwenda kushuhudia mechi ya nani mtani jembe Desemba mwaka huu. Tembelea Kilimanjaro Premium Lager kwenye Facebook au kililager.com mkwaju NMJ ili kufahamu jinsi ya kuwa mshiriki katika show hii. Kili Chat Show kila Alhamisi saa 3 usiku East Africa TV na marudio ni kila Jumapili saa 11:30 jioni. Kilimanjaro Premium Lager, bonge la kiburudisho kwa Tanzania.